Mpete leo wa Mungu kwa mwanadamu ni mkubwa zaidi. Mwanadamu litambue hilo, ukamtukuze Bwana. Mpete leo wa Mungu kwa mwanadamu ni mkubwa zaidi. Mwanadamu litambue hilo, ukamtukuze Bwana. Yeye ni fundi Mungu wetu, anaweza kumshusha mtu chini. Mwanadamu litambue hilo, ukamtukuze Bwana. Yeye ni fundi Mungu wetu, anaweza kumshusha mtu chini. Mwanadamu litambue hilo, ukamtukuze Bwana.